Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Ah, ana nazungumza nani yuko wani hapa nazungumza? Mwakilembe. Ah. Mwalimu wa neno la Mungu. Naam. Umesharudi Kenya au bado uko Kenya? Bado niko mpakani hapa. Uko bado mpakani ndo unaelekea taratibu naudi Tanzania. Maana nilikuwa bado nafuatilia kwa ukaribu kama Marekani. Ah, sasa nini wamefikia wapi sasa? Maana nimeona kitu hapa. Nimeona kitu hapa Mwakilembe, mambo ya Kenya kidogo kidogo yametushangaza wengi, lakini ndio hivyo mwalimu. Kwamba yametushangaza kwa kweli vijana hawa wa miaka ya 2000 hawa. Wameamua wanafahamu mengi mwalimu neno la Mungu. Ah, ni kweli. Sasa. Wanasema serikali ya Kenya imekubali, lakini Mwenyezi Mungu awasaidie. Kuna mambo kama 14 wameahirisha ambao wamemtaka Ruto ayafuate hayo mambo. Wao hao sasa ni raia. Raia ndio wamesema hivyo, Ruto afuate mambo 14. I say. Wamesema hiki kizazi cha sasa hawa wajiita Gen X ama Generation Baby. Wametoa kuelekea mkutano na rais wao Mwandagasia. Naomba kabla hujaenda kuyataja hayo mambo, kuna watu wameuliza hapa Gen Z ni nini maana yake? Hiyo Gen ni generation. Generation. Ni kizazi cha miaka ya 90 mwishoni na miaka 2000. Mpaka mwaka 2010. Ndio Gen Z. Sasa Z inasimama badala ya nini? Hiyo zedi sasa sijajua zedi unamaanisha nini? Sijajua zedi inamaanisha ni zepad au inamaanisha, lakini sijajua inamaanisha Zakayo, hatujajua, lakini ni kizazi kile ambacho unasema ni kizazi cha kidigitali. Yani hiyo Gen Zedi ni kizazi cha kidigitali. Ni kizazi cha sasa. Yaani kizazi cha mtandao. Kizazi cha internet, Twitter, Instagram, Facebook. Yaani kizazi ambacho kinaishi na kipindi cha Aquarian Age. Ni kipindi cha taarifa na teknolojia. Kwa hiyo kizazi ambacho kinafahamu mambo mengi sana. Kuhusu serikali zao. Kizazi ambacho kinataka usawa. Katika kila kitu. Kinataka, yani kizazi ambacho huwezi kukidanganya kirahisi. Ndio hicho cha Generation Z ama Generation X. Yani ni Z ama X. Ndivyo ambavyo kinatambulika. Mwalimu, tuachane kwanza na hayo. Labda kwanza tuende sasa huko sasa ulikokuwa unataka kwenda au? Sasa baadhi ya mambo ambayo wameataka Rais Ruto aweze kuyafanya. Kwa maana kwamba wanataka, yani kama akitaka kuendelea kubaki madarakani. Ndo ameambiwa mambo 14. Je, baadhi ya hayo mambo unayo unaweza kututajia au yako mbali kidogo? Mambo yapo. Hoja yangu kubwa Mwakilembe, umeniuliza mambo ya generation ama Gen X. Ama milenio. Majina mengi, sio tujelewe, majina mengi. Gen X ama milenio ama Gen Z. Hawa ni vijana wa Kenya. Ambao vuguvugu lao liliasisiwa na Jacob Juma na Shedrack Somebody Frankie. Ambao hawapo sana sasa hivi, wengine nasio wametekwa bado. Wengine hawajikana walipo. Hiki ni kizazi cha miaka 90 mwishoni, mnavyosema, ambao huwezi kuwadanganya. Taarifa zote nazo. Kwa hiyo unavyowaongoza, tukoe makini sana.
na pia vile vile sio kizazi ambacho kina uvumilivu. Unachozungumza ndicho wanataka ukifanye. Tunaishi katika ni digital generation. Okay. Ni digital generation kwamba kile kizazi cha sasa hivi ambacho kwa miaka 990 mwishoni mpaka mwaka 2010 mpaka sasa hivi ndo ajita Gen X ama Millennial ama Gen Z. Kizazi cha sasa. Sasa mwalimu, hawa ndo wamekitukisha huko Kenya. Kifupi ni kwamba wanaotusikiliza na kutufuatilia wasiwe na wasiwasi sana, kwa sababu cha msingi tu ni viongozi kuwajibika na kusimamia haki na pia vile vile kuwakumbuka vijana hawa ambao wamejaa mtaani, hawana kazi, hawana ajira. Sasa mtu ambaye ana ajira, mtu ambaye ana kazi, moja kwa moja anakosa pa kwenda, kwa anaweza akajihusisha na mambo ya ajabu ajabu. Lakini tunaomba jana kwamba tunaomba William Ruto na viongozi wake wote kwa jumla basi wajitahidi kukaa na vijana hawa, wazungumze nao. Hakuna ambacho hawajui kuhusu bunge, hakuna ambacho hawajui kuhusu uchumi, hakuna ambacho hawajui kuhusu siasa, hakuna ambacho hawajui. Yaani hamna uwezo kaa kwenye maiki ukiondoa jua wewe ni muongo, wanajua kabisa wewe ni muongo. Wewe ufai, wewe tabu, wanajua kabisa kabisa, wanajua. Kwa hiyo nadhani viongozi wetu na vijana hawa wanataka kiongozi ambaye anaendana na wao, yaani katika umri ule wao. Ndio wanataka vijana wenzao ndio waingie bungeni. Kwa hiyo wana hasira, wana uchungu, hawajali. Ni mapinduzi aina yake kidogo, Mwakilembe. Wakenya wametupa elimu hapo na umoja. Wenzao wote ambao walikuwa wamejeruhiwa 300 hao wamewachangia pesa za kutosha. Lengo lao walikuwa wanataka kufika milioni 300-400 za Tanzania waweze kuwasaidia wenzao. Na kipindi maandamano yanaendelea, walichanga na wote ambao walikutwa na majeruhi na mkasa huo, wote walifanyaje? Walipata kulipiwa bili zao. Kwa hiyo ndio Gen X ama Gen Z, kwamba ni kizazi cha kidijitali. Mwalimu, hawa usiteke nao na sio wakuchulachula nao. Wamesoma wengi, ni wasomi. Na wengi wao pia kama nilivyokuambia mwanzo hapa, wana taarifa zote kuhusu serikali yao, wanaamini katika demokrasia. Wanaamini katika uhuru wa kujieleza, wanaamini katika uhuru wa kutoa mawazo, wanataka serikali yao ifanye vizuri. Isifunge kumbe macho rushwa, matumizi. Wanakuwa pia mahesabu yao pale bunge la Kenya, mbunge mmoja anaingiza shilingi ngapi? Wamepiga hayo mahesabu. Hawapiga mahesabu yao pale mbunge mmoja anaingiza shilingi ngapi kwa mwaka. Kwa waligundua kwamba mbunge mmoja anakula karibia milioni 150. Hapo wameingiza usafiri wake. Wameingiza pombe na ukunywa pale bungeni. Wameingiza mpiga hesabu ya mchele wanaokula pale bungeni. Piga hesabu ya sukari pale bungeni. Piga hesabu ya proposal wanazopewa bungeni. Piga hesabu ya mshahara wanaopewa bungeni. Pia kwa mgundo kwamba wanakula karibia milioni 125 mpaka 40 kwa mwaka. Wakapiga hesabu kwa ujumla kwa mwaka bunge la Kenya, wagundua kwamba kwa pesa za Kenya milioni 5 mpaka milioni 10. Ni pesa za kunakula wabunge. Bado si mambo gani allowance au the allowance? Bado si vitu gani allowance? Kwa sababu kwamba je, Mkenya mmoja atumia shilingi ngapi? Sababu wako wa Kenya ambao hata 1000 waingizi kwa siku. Hata 1000 waingizi kwa mwezi. Wako wa Kenya ambao wanasema pale bungeni, walipoingia pale bungeni. Unakuta kuna bia, kuna pombe pale zipo, wine. Iko pale bungeni. Alafu hizo wine zinauzwa 50,000, zinauzwa 40,000, zinauzwa 20,000 kwa pesa za Kenya, zimejaa pale bungeni. Kwa sababu ndo nakunywa pombe bungeni Kenya. Wamekuta waingia mpaka jikoni, kuna msoso wa kutosha wa kufa mtu. Wakapiga mahesabu kwamba bunge linanua mchele kwa bei nafuu, wakati wananchi wananua mchele kwa bei ya juu zaidi. Bunge naweza kutoa mchele kwa shilingi labda 50 labda kwa kilo, au shilingi 100 kwa kilo,
50 kwa kilo kwa pesa za Kikenya, tu sana Mkenya wa kawaida anapigwa bei. Kwa hiyo wamesema taarifa zote wanazo. Kwa hiyo wanataka serikali ya Kenya ifuate mambo yafuatayo. Mm. Cha kwanza kabisa, obey all the court orders. Mm-hmm. And stop the illegal and the legitimate case position public funded office. Kwamba wanataka serikali ya Ruto iheshimu mahakama ya Kenya, na pia vile vile mambo yote ambayo ni illegal ambao wanafanya vitu ambavyo vieleweki kinyume na utaratibu wasiviendekeze. Scrap the useless housing levy, public proper audit of how the money has been used the last year. Kwa lazima kuwe na ukweli na uwazi, na pia vile vile wapunguze vitu ambavyo, yani kuna vile vitu ambavyo makelembe havina umuhimu sana kwa serikali. Mm. Ndio havina maana sana kwa serikali, wanasema hapa serikali hebu kuvipunguza ambao havina maana. Yale matumizi sio lazima kwa viongozi. Mm. Wapunguze, alimisha siku pesa hizo wazihamishie maeneo mengine. Wametaka pia matumizi ya mwaka jana yote. Mapato matumizi ya mwaka jana yote wa serikali yao wa mahitaji hayo. Mm-hmm. Proper and detailed audit of the national debt. Ni deni la taifa. Mm. Eh? Deni la taifa likaguliwa na ichunguzwe kwa makini zaidi na lichambuliwe kwa kina zaidi. Mm-hmm. Na kuwaelezea wananchi nini ambacho kimefanyika na wadaiwa shingapi na deni hilo linalipoje lipaje. Mm. Wamezungumza vijana X. Lakini pia wewe sack all the government officials with criminal records and integrity issues starting with Mithika Linturi for the fake fertilizers. Kusaka kwamba fukuza viongozi wote. Mm. Waizi au majizi ambao wana rekodi ya kula rushwa na ambao wana rekodi pia ya matumizi mabaya ya kiofisi. Wamemtaja mmoja hapo kwa mfano. Mm. Mithika Linturi Mm. ambaye yeye huyu nadhani si waziri kiongozi gani ambaye aliingiza mbolea ambazo ni fake ndani ya Kenya, atakiwa naye pia aondolewe. Mm. Full restoration of the Linda Mama program, total scrapping. Mm. Of the oppressive issues restoration. Maana kuna program inaitwa Linda Mama program ipo hapo Kenya. Mm. Wanataka iwe restored, kuna kwamba mambo ili yaende kama walivyopanga wao. Mm. Constitute the IBC within the next 3 days to facilitate our move to recall all rock and roll fresh election. Ile wanazungumzia ile tume ya usimamizi. Mm. Wa Kenya. Mm. Na mambo yote ya katiba kwamba wanatakiwa wa constitute, yani iundwe upya na viongozi wake wapya, na uangalie kwa umakini zaidi ili iwepo kwa uchaguzi nyingine zinazofuata, ili kuheshimu mambo ya yani tufanye ile fresh election, tujiingize katika uchaguzi ambao hauna ukakasi. Mm. Hauna wizi ya kura, hauna udanganyifu. Kwa nini wa constitute the EIBC. Mm. Tume zao za uchaguzi na mambo mengine. Obey the court order. Mm-hmm. And cancel all plans to take our police forces. Mm. To Haiti and recall. Mm-hmm. This deployed immediately. Umone. Mm-hmm. Wamesema hapa kwamba kwamba lazima serikali ya Kenya iheshimu mahakama. Mm. Iliyopo na. Mm. Kufuta mipango yote ya kuwapeleka polisi Haiti na maana ni kwamba na kuwarudisha hapo, recall those deployed immediately, kuwarudisha wale wote polisi wale 400 mwakilema mwampelekwa Haiti kwa ajili ya kupambana na majangili. Wamewataka warudi nyumbani wote. Mm. Wote warudi nyumbani na kufuta mipango yote ya namna hiyo. Unakumbuka polisi waliojua wanapewa dola 100,000 walipewa pesa ya Kenya 100,000. Mm. Lakini naomba mpewe 20,000. Kwa hiyo ni matatizo kwa kweli. Kwa hiyo wanataka wote urudi nyumbani. Obey our court orders and cancel all plans to take our policies AEIT. Mm. Employ all JCC teachers to the permanent and personable terms, include those sacked during the recent strike in Ile. Manadhani kuna ile migomo ya walimu. Mm. Ilifanyika Kenya mwakilemba nakumbuka. Yeah. Ile migomo ya walimu, kuna walimu ambao walifukuzwa huko
na wengine hawakupewa chochote, umeona. Wamesema kwamba wote ambao wamestaafu na wale ambao walifukuzwa kwa sababu ya mikataba yao wote warudishwe na wapewe kazi upya, yani waajiriwe rudi kwenye kazi zao upya maharaka mapema iwezekanavyo. Employ internal doctors, internal intern doctors on their previous payment terms. Doctors can't earn less than useless MPs. Kwamba haiwezekani kwamba tukiwa wale intern doctors, unajua Kenya pia kuna issue sana ya madaktari. Na tumeshuhudia migomo ya hapa na pale nchini Kenya kuhusu issue ya madaktari. Kwa umetaka madaktari wa muda pia waajiriwe ndani ya Kenya na mambo mengine yangali. Lakini pia makala mali nyingi sana. Sawa, hapo reduce all MP salaries. And the allowances to be cut. Kwamba hiyo wanakula allowance Kenya 200,000. Ah, wanakula la nyingi sana. 200,000 Kenya makala mali kana shingapi? Milioni karibia 4 sasa. Kama mekaribia milioni 4 wanakula. Ya kwa hela ya kibongo. Sasa wamesema hapa wapunguze hiyo hizo allowance za wabunge ambazo wanakula karibia kila siku, anakaa kwa mwezi karibia mara 4 wanaposema wao, na kwa sababu wasema wabunge hawezi kula mshahara mkubwa kuwazidi madokta. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa wapunguze hiyo hayo mambo mengine, sababu nchi yao ya Kenya ni nchi ambayo ina stoo kiuchumi, ni nchi ambayo ni masikini, ni nchi ambayo ina uchumi wa hovyo, na jambo hili hawawezi kuruhusu liendelee kuwepo hapo Kenya. Scrap the useless wasteful position of women. Kunajua kuna zile nafasi za wanawake bungeni ama na serikalini hata kwa wao wanasema ni useless. Wako wanawake ambao mambo yao si wanawake, si jenga na nini, wako wanawake ambao wamejazwa wa serikalini, wao wanakuwa vile ni useless. Ana kazi wanaofanya, wamesema hawa wanatakiwa wapunguze na mambo mengine. Mwakilendo wamezungumza mengi hapa. Sawa sawa, lakini pia la mwisho kabisa Ruto should restore a state capture of the judicial legislature, resigning with immediately effect for the selling of the country to the West and IMF. Hii ndo kubwa kuliko kwamba Ruto ameuza nchi na hii mchazunguza makele. Ruto ameuza nchi kwa watu wa magharibi na IMF, kwa nchi kwa chini ya watu wa magharibi na IMF. Kwa mwalimu wanaona Mungu Isaya Benson Makilembe baba wametaka Ruto pia vile vile aharakisha mapema sana na acha ujinga wake wa kujikita kwa watu wa magharibi. Hii imepelekea ameuza nchi kwa yeye kwa IMF. Kama Wakenya wanaangana wataenda kuteseka. Kwa mwalimu na la Mungu, ndugu yangu, mimi ni haya. Nakushukuru bwana.